Get out. Yeni, ulimaliza na kitabu. Shamba nilikuambia wachana ama broker. Ni yangu nimeuza. Nani atikie nani aticheck nini? Hapana, pesa nimepatiwa cash by heart. Niko nazo. Baba ya broker achana nayo. Anaweza kataje kukunulia chai. Chai lazima 10,000 nini? Niuza mchanga yangu ukule pesa yangu. Utaona. Hautakula mwingine. Hautakula mwingine. A few moments later. Niambia bifoni kule hizi pesa za umza hizi ishe. Watakuwa wananiita soft life ambassador mwenyewe. Leo niko na kachoko mtu wangu, eh? Soft life, my blessings nini nini? Wengine kama hao mzee. Ha ha ha!